Hii rangi ni yenye naonanga inacholanga traffic huku kwa barabara ama hii rangi inakuwanga gani? Hii inaitwa road marking. Tena iko ile sasa iguanga inachomo ina ile sinaonanga hiyo ya kuwa kwa rangi. Ah. Sasa hiyo uanga inachomo na inawekwa gritters. Inachoma nani? Uona hiyo gari inapakanga hiyo rangi. Inakuwanga na mashini ya kuchoma hiyo rangi. Oh. Inaenda ikichoma. Halafu ikisha chora hiyo laini, nyuma yake iko tu gritters zingine inawekanga kwa hiyo mashini. Sasa hiyo kazi yake ni hiyo tu. Oh. Ya unaweza kazi leta vitu kama hizo huko. Aya bana. Ni very expensive. Ni expensive hizo. Sasa kampuni kama kina Hichiang ndio wako naye. Ishano? Eh? Kampuni kama? Hichiang. Ishano? No, hii ya Hichiang hii inatengeneza barabara. Oh. Ayo. Hata hiyo chemicals ndio wananunulia wanajichanganyisha. Oh. Yaani wanaichomea kwa hiyo bali tu. Oh. Naye uanga inaweka leo kubwa hata ukiangalia si unasikia. Ndio maranga naona kama barabara inakaa sana. Eh. Uanga inachomwa yani inatokanga hapo ikiwa moto. Lakini chemicals hii rangi ni yenye naonanga inacholanga traffic huku kwa barabara. Hii rangi inakuwa gani? Ishano. Kampuni kama? Ishano. Ishano. Barabara. Ndio maranga naona kama barabara inakaa sana. Rangi tu hii ya kawaida. Gracias.
umetoka hapa Katundu? Hapa tu kando ya barabara hapo. Mama wake tulikuwa tunamuulizanga kwamba hiyo klabu yetu hapa inaitwa Theta. Theta. Eh. Eh, anatuzumbua kulipo. Kwa kuja tukaachana na yeye. Mama ni mimi, waje nikwambie. Huyo. Anaenda anasimama kwa soko ananunua hata kama ni cabbage moja. Anaanza kubargain ati sasa cabbage ni kitu cha kubargain kwa mtu kama huyo. Kona. Haya unde anaitwa ushuhudi alikuwa anakuja kuchukua. Alikuwa anakuja kwa kombe na siye.